Wadau, sometimes sijui ni mbaya na Wakenya hapa. After Kithure Kindiki alisema tu suspend hiyo Korea, Korea ya Kawira Mwangaza in Meru imeleta siasa bandu. He suspended it. She says she is a law-abiding citizen. Na haka suspend. But when she is donating a cow in Meru, anashikwa. Anaeko kwa hii gari ya askari. Haung governor is arrested for donating a cow. Bara mmeka mambo ya impeachment. Mmetoa hiyo. Kidogo kidogo ndio mnamshika juu amedonate. Makosa gani alifanya? Who gave that order? Who is on behind this one? What crime did she commit? Alifanya nini? That means there is someone who is on behind this one. Kuna mtu ako nyuma story yote. And that's I'm wondering why authorities ni mbaya na nyinyi? Mnaarrest au governor of why? Kwa nini? Alafu njama mama fulani anasema wali confuse a project and a program. Surely. Hiyo ndio kitu ilifanya mkamshika. That means no one is doing a just job. Amfanyi kazi yenyewe inafaa. You are just joking. You are there apologizing. Mna apologize ati mli confuse. You are joking authorities. You are joking a rot. Why you are joking a rot? You are joking a rot. A rot. A rot. Stop joking like that, bana. That is a governor. Kuna shida. But if you enjoy this video, subscribe, guys.